Kwa majina naitwa Peter Wambugu, ndio mwenyekiti wa Matatu Owners Association Nakuru County. Leo nataka kuongea mambo machache tu ambaye kwangu kama chairman ninafurahia vile governor wetu ametutendea. Juzi mimi hasa kama chairman wa Matatu Owners Association kwa niamba ya wafanyabiashara wa matatu niliandikia governor barua na ninashukuru sana Madam Governor Kihika ulishawahi kusoma hiyo barua na ukawaive ile deni yote ilikuwa kwa watu ya matatu na tunakuchukulia tunakupea pongezi tele tele tele. Nikiongeza kuhusu hivyo ninasema watu ya matatu sisi zote tuko nyuma yako. Na juzi nimesikia umetangaza kuna task force ambayo imeformiwa. Tungekuomba kwa unyenyekevu. Nakuru kuko na mirengo tatu ambayo inaongoza watu wa matatu. Tuko na Central Left ambayo inaongozwa na Bwana Muri. Tuko na Matatu Owners Association ambayo mimi mwenyewe naongoza na kuna Nakuru County Matatu Owners Association ambayo inaongozwa na Bwana Peter Ngetish ambaye ndio wako hapa. Tuko naye kwa hiki kao. Tungeomba kwa hii kasi ya kufanya mambo ya matatu au transport iwe sawa Nakuru. Nimeshukuru sababu hukusema ati matatu ipangwe. Ulisema transport ya Nakuru ipangwe sababu tuko na waziri, tuko na tuktuk, tuko na motorbikes na tuko na matatu. Sisi watu wa matatu sikuwe selfish. Kama transport itapangwa, transport yote katika mji wa Nakuru ipangwe vizuri ili kila mtu aridhike. Lakini hivi juzi nimekutwa na watu wengi sana ambao wanalalamika kwamba tukirudi town hawana mahali ya kurudi sababu hakuwa na stage town. Na hawa wamekuwa victim ya watu wale ambao wanajiita task force. Ninasema wanajiita task force sababu sisi kama watu wa matatu hakuna watu tumechagua na tungetaka Madam Governor utupe hiyo opportunity ya kuchagua wakilishi wetu. Hawa watu ambao wametoka bali tuko na ushahidi hata kuna watu ambao wameambiwa watauziwa stage ambayo hiyo mashimo itanyang'anywa watu wenye walikuwa na stage zamani wapewe hiyo mashimo. Huwezi kuwa tunapunguza msongamano town hali wewe unataka yale mashimo ambayo tukisema ni gari bilibili hayo mashimo yenye itabaki iuziwe watu wengine itakuwa ni zero work. Ni mzuri kujadiliana ni nani anarudi town, ni gari gapi zinarudi. Zizi zote tukiwa kwa meza na tukifanya hivyo governor tutakusaidia kuhusu msongamano. Tukigojea ile stage jana umelaunch pale Kingdom Seekers, sisi tulikuwa hapo tulitembea na wewe na yale yote ambayo uliongea ni mambo ya kujenga Nakuru. Tuliongea mpaka mambo ya soko. Nimefurahi sana sababu nimeona governor wewe vile unaongea ni tofauti na magavana wengine. Wewe ulisema ile miradi yote ilikuwa hapo bereni uta embrace ya national government yenye ilikuwako utamaliza. Na ni mzuri sana sababu ukimaliza within 1 year utakuwa na mijadala na miradi yako na hii yenye iko ni wewe utafungua. Kwa hivyo hakuna kitu unaruhusu. It is a win-win situation for all of us. Na singetaka kukushosha na maneno. Madam Governor tuko nyuma yetu, angalia ikasi ya matatu isigiriwe na cartel ili kila mtu apate kitu ambacho atapeleka nyumbani. Kwa majina najiita Peter Ngetich. Miedi nasimamia Nakuru County Matatu Association. Na shukuru governor kwa kuwa ameweza kuendeleza ile mipango ilikuwa mbeleni na kile kitu naweza omba yeye ya kwamba hiyo mipango yote anafanya imeanza kuingiliwa na watu ambao especially wanaitisha pesa kwa watu wa matatu. Sisi watu wa matatu ni atufai kuwa ati tunaitishwa pesa ndio tupangwe mahali. So tunaomba ya kwamba aweze pia kuwa na kila mtu kwa mpangilio ya hii town. Ile task force yenye ilifomiwa tunaona ya kwamba haijaweza kutuhusisha sisi na tungeomba ya kwamba hii town iko na mirengo tatu. Nakuru County Matatu Association, Central Lift na Matatu Owners Association. Na kwa hiyo mirengo tatu imehusisha tu mrengo moja na tunaona hapo haikuji mzuri. So governor tafadhali sikiza maombi yetu, tukue pamoja tusikize ndio hata sisi tuweze kuchangia kuwa kwa hii town mzuri. Kwa majina yangu naitwa David Karanja na kazi ya kibiashara naitwa Mokeo. Mimi ni chairman wa matatu za Mount Narok Inoro Travelers.
na ni secretary wa Matatu Owners Association Nakuru County. Nimekuwa secretary general wa matatu zote Nakuru, lakini kwa muda ambao umepita kumekuwa na mirengo mingine. Tuna mirengo mitatu, tuna Matatu Owners Association, tuna Nakuru County Matatu Association na tuna Central Lift. Kwa hivyo hizo zote ni grupu ambazo zinawakilisha matatu na wote wana members. Tunasema na tunarudia hii ya kwamba sisi tuna support governor ambaye amechaguliwa, ambaye ni Susan Kihika. Tumekuwa na yeye hata wakati alikuwa speaker, akawa senator na tumesupport yeye. Kwa hivyo tuna support yeye kwa mambo yote ambayo anapanga, na tunajua yeye ni mtu anaweza panga mambo vizuri, na tunaomba asiweze kuwa misled na cartels ambao wanajipenda, wataweza kumislead, kuonyesha wengine si wazuri, hawa ndio wazuri, watu wote ni wake na tuko nyuma yake. Tunataka kusema hivi ya kwamba katika consultation ya vile matatu zitarudi stage ama stage zitajengwa, tunaomba ahusishe mirengo hiyo yote, kwa sababu we are legally representing matatu owners, na sisi ni wafanya biashara, hatutaki siasa. Tunataka kusema ya kwamba governor awe macho, kwa sababu kuna hizi cartel zinaenda zikisema watu watatolewa stage, wale wa already wako na stage na wako na maofisi. Already zimeanza kutangazwa na zingine zimefiksua hata bei, na hawa cartel ambao wanajifanya wako karibu na governor. Kwa hivyo mimi nasema uwe mkakamavu, uwe fair ili biashara iweze kuendelea. Tunajua huwezi kuencourage mambo ambayo ni ya kuharibu city yetu ya Nakuru, mambo ambayo itakufanya uonekane kama huna mipango ukikubali kuwa misled by these cartels. Hawa cartel ni kujipenda tu wanajipenda. Kwa hivyo nataka kusema hivyo, na mimi na support wewe, tuna support serikali yako, tunataka utuite kwa mipango yote ili tuweze kupanga mambo vizuri.